pendwa mtazamaji tafadhali subscribe Washa kitufe cha kengele aweza pia kulike buka coment na kushare habari hizi njema mungu akubariki, akubariki. sana wakati wote anaokoa niwakaribishe katika mwendelezoa ufunuwa yesu kristo na niwakaribishe katika somo lingine ambalo linakwenda kwa jina la ibrahim na yesu uso kwa uso e pia niwakaribishe tumkaribishe mungu aweze kutuongoza katika kile ambacho kujifunza katika siku ya leo kwa zako zao kwa nafasi nyingine nyingibao metupatia a kuweza kufunua utukufu na uungu wa kristo mwanao naokuwa Tuna tunajifunza somo hili yesu ukawaangazie watu wakapate kuendelea kumuelewa mwana wako na mwanao akaweze kupata nafasi ambayo anastahili katika ulimwengu ni katika jina lake yesu tumeomba amina kama nilivyosema somo leo linakwenda kwa jina la ibrahim na yesu uso kwa uso katika kitabu kile cha yohana inasema basi wayahudi wakamwambia wewe hujapata bado miaka hamsini nawe umemuona ibrahim hivyo maandiko anatushuhudia ya kwamba awa watu wa uyahudi enzi hizo yesu alipokuwa akizungumza walimuelewa vyema nao walielewa ya kwamba yesu anachokisema ni kwamba aliwahi kukutana na abraham uso kwa uso na iko ni kitu ambacho tunakwenda kukitazama katika somo la leo wapi na ni lini ambako yesu na abraham waliweza kukutana uso kwa uso katika kitabu cha mwanzo sura 12 anasema abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pashekemu mpaka mwaloni mwa more na wakanaani siku zile walikuwa wakikaa katika nchi hiyo na kabla tuja kwenda kutazama ni wapi na lini ambako abraham waweza kukutana na kristo na, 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 na uso kwa uso hebu tuene tukatazame histial background ya maeneo ambayo abraham alipata kupita kwayo ambayo atakwenda kutufunulia wapi na ni lini ambako yesu alikutana na abraham uso kwa uso bibilia inatuambia baada ya kutoka katika nchi ya, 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 ya uturuki ambako kuna mji wa arani katika enzi hizo alikwenda katika eneo ambalo liliitwa shekem swali so, linakuja je yes, shekem ni eneo halisi au ni speech kama ambavyo uh, wataalamu wengi wanatuambia kwamba si maeneo halisi katika kitabu kilichoandikwa na mtaalamu anaitwa campbel edward anasema shekem huitwa sikem yaani tafsiri yake mabegani ulikuwa ni mji wa kale wa israeli uliokaliwa na kabila la efrahimu katika enzi ya utawala wa israel baadaye ulikuja kuwa kitovu cha biashara kwa wasamaria katika bibilia lilikuwa ndiyo eneo ambalo abrahamu alimjengea mungu madhabau kwa hiyo watafiti mbalimbali leo pamoja na Campbell wanakubaliana kwamba eneo shekem ni eneo halisi na hivyo kutoweka wazi ya kwamba kumbe mungu anaposema ya kwamba abraham alikuja akafika shekem ilikuwa ni statement inayozungumzia vitu halisi katika wikipedia encyclopedia anasema shekem ambayo pia iliandikwa ili, ili sikem ulikuwa ni mji wa wakanaani uliotajwa katika herufi za amarna na unatajwa katika bibilia ya kiebrania kama mji mkuu wa kwanza wa ufalme wa israeli kulingana na kitabu cha yoshua sura mstari wa 21 ilikuwa uh, ilikuwa iko katika eneo la kabila la makabila ya efrahim so watafiti leo wanatuambia wazi ya kwamba kumbe eneo la shekem ni eneo halisi hivyo tukitaka kumpata abraham na uhadisia wake katika historia inatupasa tuende katika eneo linaitwa shekhemu lakini pia wikipiji wanatuambia kwamba Uh, neno shekem linaweza kuthibitishwa katika maandishi au herufi za amarna wanapozungumzia herufi za amarna wanamaanisha nini katika uh, uh, encyclopedia britanic online waliwahi kutoa artico inasema amarna retas au kwa kiswahili kwa tunasema egyptian text yani maandishi ya kimisri na chini hapa kuna picha ambayo inaonyesha A, a, barua hizi za amalna ambazo ziliandikwa kwa kimisri kwa lugha ya kimisri ambazo zinataja wazi ya kwamba ili eneo ambalo linaitwa shecem ni eneo halisi kwa lugha nyingine historia na akiolojia inathibitisha ya kwamba eneo ambalo bibilia inataja kwamba abraham alipata kuwako lilikuwa ni eneo linaweza kuthibitishwa historikaly lakini pia akeolojikali katika uh, uh, tovuti ya uh, university of Southern california wao waliwahi kutoa atinasema where is amarna amarna iko wapi na kwa nini tuende tukajifunze kuhusiana na amarna sikia katika hii uh, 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 tovuti nakutaana maneno na anasema amarna ulikuwa ni mji kati ya miji ya misri yaani kairo na Luxor. tulisoma kuhusiana na Luxor katika siri ziliyopita wanaakiolojia wanaweka wazi kuwa ndio eneo lililoitwa tel el amarna ambako ni sehemu ya utawala wa farao aknatin aliyetawala miaka tatu kabla ya kristo mbao hizi za mawe ni barua za kidiplomasia zikiwa na simulizi za miungu na maisha, ya, maisha kwa uchache zikiwa zimeandikwa pande zote mbili zilikuwa ni barua rasmi za kiofisi za wakuu zilielezea pia mambo ya nyakati hapo kale kuanzia miaka 14 ya kristo mpaka kabla ya kristo kuhusu ufalme mpya wa misri lakini pia barua hizi zinazungumzia falme zingine ambazo zilikuwa zikihusiana na ufalme wa misri lakini tovuti inaendelea kusema barua hizi pia hutupeleka mpaka katika enzi ya malkia nefretiti na mumewe aknaten wakitajwa kuwa moja ya falme walioamini katika mungu mmoja kwa mara ya kwanza mbao hizi zilipatikana mwaka saba pindi wakulima walipo zi, walipo wa kimisri walipozipata barua hizi katika mabaki ya hekalu la aknatin barua zilizobaki zilipatikana na mtafiti wa kiakeolojia misri william matthew frinde prete katika hadi 891 na 92 sikia watafiti hawa wanathibitishia ya kwamba kumbe historia ya egypt wafalme wa egypt walitambua eneo au mji unaoitwa uh, uh, shekem akiolojia na historia inathibitisha ya kwamba ni kweli eneo la shekem lilipata kuwako lakini nje ya hapo tunaona kwamba maandiko matakatifu yanathibitisha ya kwamba kile ambacho bibilia inasema ni kitu halisi sikia na hizi ni picha ambazo zinamwonyesha uh, malkia nefretiti pamoja na, na mfalme uh, akenaten ambao wao walikuwa na mahusiano na mji wa shecem na miji mingine iliyokuwa karibu na shekem hivyo wakatika barua zao walipokuwa wakiandika waliweza kuutaja mji wa shekem and yaogay eneo la shekem linathibitishwa kuwa ni eneo halisi hivyo hii kuwa ni moja evidence ambayo inaonyesha wazi ya kwamba kumbe kile ambacho bibilia inasema miji ambayo inatajwa maeneo ambayo yanatajwa ni maeneo halisi sikia katika uh, uh, kitabu kilichoandikwa na mtaalamu anaitwa right, uh, Ernest mwaka 1967 ambacho kinakuwa na kichwa kinachosema shecem mwandishi anaandika maneno yafuatayo kuhusiana na tafiti kuhusiana na mji wa shechem anasema hivi mpaka mwaka 1903 eneo haswa la shechem lilikuwa halijulikani mwandishi wa kiyahudi josephus au flavius josephus aliandika mnamo mwaka wa 9 baada ya kristo kuwa mji huu ulikuwa kati ya mlima gerizim na ebal katika kitabu chake antiquities of the jews baadaye moja ya wazee wa mwanzo wa kanisa pia mwanahistoria aliyeitwa usilius wa 260 hadi mwaka wa 340 baada ya kristo pia aliweka mji huu katika eneo linaitwa ne neopolis ambayo pia ni nablas leo karibu na kisima cha mzee yakobo mwandishi mwingine aliyeitwa jerome huyu ni moja ya wazee wa mwanzo wa kanisa alikubaliana pia na ucbs ingawa yeye aliweka wazi kuwa shekem ndio eneo ambalo linaitwa neapolis katika kipindi kile cha ufalume wa rumi watafiti wengine waliofuata walikubaliana na kile ambacho jerome aliandika mpaka mwaka 193 pindi wataalamu wengine wakiongozwa na profesa herman aliyekuja kupata mabaki ya mji huu pembeni au pembezoni na kukubaliana na kile ambacho Eusebius anakisema hiyo ukisoma wapendwa katika bwana utagundua ya kwamba ili eneo ambalo linaitwa shekem leo linaweza likapatikana likapatikanahialnarcgial lakini watafiti pia wa jiografia wanatuthibitishia kwamba ili eneo kweli lipo na hii milima ambayo ambayoubs pamoja na, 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 na flavius Josephus wanayesema ni milima halisi sio tu kwa kuizungumzia kihistoria lakini pia ukisoma kwenye bibilia hii milima kweli ipo wao nikiangalia katika tithii uh, uh, ya library Uh, iliyokuwa na kichwa kinachosema archaeology in israel Shechem au mji wa neblas ko unaposikia mji wa neblas ndio mji ambao hapo mwanzo ulikuwa unajulikana kama mji wa shekem katika kile kipindi cha rumi ulijulikana kama neapolis na hii ni picha nyingine ambayo inajaribu kuonyesha kile ambacho watafiti wamekifanyia uchunguzi na kukithibitisha leo kiangala upande mmoja tunakutana na mlima wa gerizim ambao unatajwa pia kwenye bibilia upande wa pili kulikuwa na mlima ebal tutakuja kuizungumzia katika masomo yajayo na katikati ya milima hii miwili ndipo ambako mji wa neblas au shekem katika kipindi cha abraham ulipata kwako na ukitazama hapa mbele kuna tambarale ambayo inazungumziwa vizuri katika kitabu kile cha yoshua pale ambako yoshua anakuja pia anakutana na kristo katika uwanda huu kama ambavyo tutaona katika masomo yanayokuja katika kitabu kile cha mwanzo sura 14 mstari uh, wa 17 inasema abraham aliporudi kutoka kumpiga kedonalaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye mfalme wa sodoma akatoka amlaki katika bonde la shawe nalo ni bonde la mfalme so bibilia anatufunulia kumbe ibrahim akuwa sio tu mfanyabiashara na mchamungu lakini pia ibrahim alikuwa ni jemedari na ukisoma ujemedari alijifunzia wapi utagundua ya kwamba ujemedari huu wa kivita alijifunzia katika mji wa war ya wakaldayo kama ambavyo tutakuja kusoma katika masomo mengine katika kitabu cha mwanzo sura 14, 18 nasema na melkizedeki mfalme wa salemu akaleta mkate na divai naye alikuwa kuhani wa mungu aliye juu sana Aha. So wakati abraham anatoka vitani anakutana na mfalme wa sodoma moja ya watu ambao wanakuja kumlaki alikuwa akijulikana kama melkizedek nao leo kuna watu wanaamini na kuaminisha ya kwamba melkizedek ni moja ya appearance moja ya mtokeo wa kristo yesu kwa abraham enzi hizo na leo kabla tuje kuna kuona kisa hiki cha yesu na abraham uso kwa uso nataka tuangalie bibilia inazungumza nini kuhusiana na, na melkizedek skia katika kitabu cha mwazo 1419 inasema akambariki akasema abraham na abarikiwe na mungu aliye juu sana muumba mbingu na nchi kwa hiyo hapa huyu melkizedek anapokuwa anakuja an, anamtukuza mungu wa abraham ya kwamba ndiye mungu mkuu aliyeumba mbingu na nchi na tumejifunza katika masomo yaliyopita ya, ya kwamba mungu aliyeumba mbingu na nchi si mwingine bali ni kristo yesu kwa lugha nyingine melkizedeki alikuwa akimtukuza kristo aliye mungu wa abraham kama ambavyo tumeona katika masomo yaliyopita katika kitabu cha mwanzo sula 14 mstara wa ishirini inasema ah, ahimidiwe mungu aliye juu sana aliyewatia adui zako mkononi mwako abraham akampatia fungu la kumi la vitu vyote na hapo ndipo agment zinakuja ya kwamba iweje abraham ampatie fungu la kumi melkizedek bila shaka huyu atakuwa ni mwana wa mungu ndivyo ambavyo watu wamekuwa wakifundisha kuhusiana na hili lakini leo sitaki kuzungumzia swala la um, fungu la kumi nataka tumwangalie huyu melkizedek ni nani bezi kale je ni kweli kwamba alikuwa ni mwana wa mungu au ni kinyume cha kile ambacho maandiko yanasema sura wa pili nasema huyu ni po anaandika kuhusiana na kisa anasema hivi ambaye abraham alimgawiwa sehemu ya kumi ya vitu vyote tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki tena mfalme wa salemu maana yeye mfalme uh, wa amani kwao kulingana na maandiko matakatifu tunaambiwa wazi ya kwamba kumbe jina la melkizedeki tafsiri yake jina lake ni mfalme wa haki wa amani kwa hiyo melkizedek hawezi kuwa mwana wa mungu bali tafsiri ya jina lake ndio ambayo inaleta mkanganyiko ya kwamba pro, probably huyo alikuwa ni mwana wa mungu lakini sikia ambacho po anaendea kusema Wabrenia, sura mstari wa tatu anasema hana baba hana mama hana wazazi hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wala uhai wake bali no bali amefananishwa na mwana wa mungu so huyu melkizedeki sio mwana wa mungu bali amefananishwa na mwana wa mungu ndivyo ambavyo maandiko matakatifu yanasema anasema hivi katika kitabu cha ibraniya 7n basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu sio mwana wa mungu mtu huyo alivyokuwa mkuu Abai abraham baba yetu na baba yao alikuwa amempa fungu la kumi hivyo maandiko matakatifu yanathibitisha ya wazi ya kwamba kumbe melkizedek hakuwa mwana wa mungu bali jina lake lilikuwa na tafsiri ambayo ilipelekea yeye afananishwe na mwana wa mungu mungunai sio kufananishwa anafananishwa na mission ambayo mwana wa mungu alikuwa anakwenda kuifanya kwamba yeye ni mfalme lakini pia yeye ni kuhani uh, wetu mbinguni katika kitabu kinaitwa uh, prophets uklasa wa 157 inasema melkizedek alipokuwa akimbariki abraham alikuwa akionyesha ukubali wake wa yehova kuwa ndiye nguvu ya mafanikio yake yehova ni nani tulijifunza katika masomo yaliyopita kwamba jehova si mwingine bali ni kristo kwa hiyo melkizedek alikuwa akimtukuza mungu wa abraham ambaye ni kristo ambaye ni jehova tulijifunza hili kiundani katika masomo yaliyopita katika kitabu cha mwanzo ambayo anatupeleka katika maada ya leo katika kitabu cha mwanzo sula 18 mstari wa kwanza anasema bwana akamtokea ibrahim karibu na miaroni ya, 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 ya mamre alipokuwa ameketi mlangoni au malangoni pahema yake mchana wakati wa hari so maandiko matakatifu nanambia siku moja abraham akiwa amemaliza shughuli zake akawa ameketi nyumbani kwake chini ya mti alikuwa anapunga upepo ndipo bwana akamtokea no bwana akamtokea abraham bibilia na anamtambua nani kwamba ni bwana wa abraham infact bwana wa wote wao katika kitabu kile cha wafilipi sura ya pli mstari wa 11 anasema na kila ulimi ukili ya kuwa yesu kristo ni bwana kwa utukufu wa mungu baba bibilia inathibitisha kwamba yesu kristo ndiye ambaye anajulikana kama bwana aliyejizirisha kwa wazee hapo mwanzo kao bila shaka aliyemtokea abraham alikuwa ni kristo ntasema lakini kuna ushahidi gani mwingine unaonyesha kwamba aliyemtokea alikuwa ni kristo sikia katika kitabu cha warumisula13 nasema bali mvaeni bwana yesu kristo wala msiuangalie mwili kwahiyo again Paul anaendelea kuhibitisha kwamba bwana ambaye anatajwa kwenye maandiko matakatifu katika agano la kale aliyejidhirisha kwa wazee hakuwa mwingine barini kristo sasa sikia ambacho kilitokea katika kisa au katika hii siku ambayo abraham anakutana na bwana mwanzo sura 18 mstari wa pili nasema akainua macho yake akaona na tazama watu watatu wamesimama mbele yake naye alipoaona alipiga mbio kuwaraki kutoka mlangoni paema kwao bibilia anatuambia kwamba abraham aliona watu naomba ni mass katika hilo abraham aliona watu na hao watu ni watatu wapendwa nimefuatilia katika uh, mjadala wanatheolojia pia kuna dibati kuhusiana na hawa watatu na wengi wanapokuwa wanadibeti kuhusiana na hawa watu watatu hawaenendi kama vile ambavyo maandiko yanasema bali wanaenda kwa assumption na nadharia za kibinadamu ambazo zimewekwa kwa ajili ya kusatisfy nafsi na mitazamo ya watu swali linakuja hawa watu watatu ambao abraham aliwaona walikuwa ni wakina nani katika kitabu cha chakurasaa 138 anaandika kabla ya kufika katika hema za abraham wageni hawa walionekana kujadiliana kitu kuhusiana na safari yao na pasipo kusubiri abraham aliwakimbilia watu hawa pindi walipokuwa wakionyesha kubadili mwelekeo naye kuwasii wasimpite kwa hiyo abraham aliwaona hawa watu na inaonekana walikuwa wanakuja mwelekeo wake lakini baadaye wakaonekana kuchange direction akaona hapana sio kawaida yangu sio desturi yangu awa watu nitahitaji na ninaomba wapite wa, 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 wa nyumbani kwangu wanibariki na ndipo ambako abraham tunaambiwa alipokuwa amepumzika alipowatazama wale watu alipoona nageuka wanaondoka ndipo akapiga mbio katika kitabu kinaitwa kuwakimbiliat anasema abraham aliwaona wageni wake hawa watatu kuwa ni watu waliochoka sana hakujua kuwa kati yao alikuwako ambaye alistahili kuabudiwa pasipo kutenda dhambi Aha. so lni anatuambia kati ya hawa watatu alikuwako mmoja aliyestahili kuabudiwa na unapomwabudu hutendi dhambi swali bibilia na anatuambia alimwona nani aliwaona wakina nani aliwaona watu watatu swali unaweza ukamwabudu mtu unaweza ukamsujudia mtu hebu tu tukatazame kile ambacho abraham kilimtokea na alichokifanya mzee wa imani baba wa imani katika hikikisa katika kitabu cha chab132 inasema msisahau kuwafadhili wageni maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua swali ni hili je is it possible ya kwamba kati ya hawa watu ambao wametokea walikuwa ni malaika bibilia inasema nini katika hili wa wow, ukisoma katika kitabu cha mwanzo sura 19 moja nasema basi wale malaika wawili wakaja sodoma jioni kwa hiyo bibilia yenyewe musa mwenyewe anaandika na kusema kati ya wale watatu wawili walikuwa ni malaika sasa kama wawili walikuwa ni malaika je huyu mmoja alikuwa nani ndivyo ambavyo natakiwa tujiulize haya maswali katika White anaendelea kusema lakini sifa hasa ya wajumbe hawa wa kimbingu zilifunuliwa kwake so abraham abdamkadi alivyokuwa akipiga mbio ndivyo ambavyo alianza kufunuliwa na kutambua ya kwamba hawa sio watu waliochoka hawa hawakuwa watu wa kawaida hawa ni wageni wasiokuwa wa kawaida ambao alikuwa akiwa akiwakimbilia swali linakuja aliwezaje ali kutambua ya kwamba hawa watu sio wakawaida maandiko anasema katika kitabu kile cha wakorinto wa kumi ya kuwa lakini mungu ametufunulia sisi kwa roho kwa maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya mungu kwa hiyo mungu pamoja na maraika zake kulingana na maandiko matakatifu ana, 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 anashuka katika maumbile ya kibinadamu hilo ni fumbo na ili huweze kutambua kwamba awa sio wa kawaida roho wa mungu anatakiwa akufunulie na ibrahim alifunuliwa hilo na roho wa mungu akatambua awa wageni wangu sio wakawaida sasa naomba unoti ambacho abraham alikifanya alipowakaribia wageni wake hapo ndipo utajua kwamba abraham alifunuliwa kwamba hawa sio watu wa kawaida katika kitabu cha mwanzo mwanzosur hadi tatu nasema naye alipowaona alipiga mbio kuaraki kutoka mlangoni pahema akainama mpaka chini akisema bwana wangu nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako bibilia naniambia abraham alipofika kwa hawa watu naomba kwa hawa watu alisujudu sasa unasema aliwasujudia watu hapana bibilia inasema ali, inaonyesha alimwadresi mmoja kwa lugha nyingine alimsujudia mmoja kati ya wale watatu na akamwambia bwana wangu usinipite sasasole nakuja abraham alifanya makosa kumsujudia mtu maana biblia anatuambia kwamba alikuwa mtu na kama alikuwa mtu na biblia anatufunulia pia kwamba kati ya awa wa wawili wa, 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 wa walikuwa ni malaika je ni alifanya makosa kuwasujudia malaika Is it, uh, uh, a fact kwamba abraham al, alisujudia malaika, na je anatufundisha nini sisi ambao tunafuata ambao tunaenanda katika imani yake anatufundisha nini sikia katika kitabu cha yoana sura ya kwanza mstara wa 18 inatufunulia hakuna mtu aliyemwona mungu wakati wowote mungu mwana pekee aliye katika kifua cha baba huyu ndiye aliyemfunua kwa hiyo ili tugundue ya kwamba alichokifanya abraham hakukosoa a, amine, hakukosea inatupasa tujiulize huyu mtu ambaye alisindikizwa na malaika wawili alikuwa nani wao ukichukulia kwamba ni mtu wa kawaida then abraham alitenda dhambi kwa sababu alimsujudia mtu lakini ili ujue kwamba abraham hakutenda dhambi katika hili lazima aingie katika hiyo question mwana wa mungu na bibilia inatuambia hakuna mtu ambaye amemwona mungu wakati wowote zaidi ya mwana wa mungu ambaye ni mungu kwao kulingana na maandiko matakatifu aliyekuwa amemtokea abraham akiwa na malaika wawili hakuwa mwingine bali ni mwana wa mungu kaniambia kuna shuhuda zingine zozote mwalimu zaidi ya hiyo sikia katika kitabu kile cha wakolosai sura ya pili mstari wa tisa anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa mungu kwa jinsi ya mwili kwayo ni kristo pekee ambaye anaweza kututhibitishia hili lakini hayo ni maandiko ebu tende tu, maandiko ya po pamoja na mitume wingine hebu tuende tukamuulize kristo izit tu je kuna ukweli wowote kwamba kristo ulishawahi kushuka uh, kabla ujaji ya kuzaliwa hapa bethlehem izit tu kwamba ushai kuwatokea wazee hapo mwanzo ushawai kutembea katika hii ardhi ya dunia kabla ya kuzaliwa kama mtoto yesu anajibu kwa kusema katika kitabu cha yohana sura6 kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu bali mapenzi yake aliyenipelekanb yesu asemi kwa kuwa mimi nimeshuka mm -mm. anasema kwa kuwa mimi sikushuka kinachozungumziwa hapa neno sikushuka lipo katika past uh, continuous tense yaani wakati uliopita unaoendelea ndivyo ambavyo maandiko matakatifu yananiambia kwayo yesu anaposema sikushuka anajaribu kutuonyesha kwamba kuja kwake bethlehem na kuzaliwa haikuwa mara yake ya kwanza alishawahi kushuka hapo mwanzo alishuka wapi sehemu moja alishuka akazungumza na abrahamu ndivyo ambavyo yesu mwenyewe anatuambia lakini sikia ambacho yesu kingine anakizungumzia kuhusiana na, na kusujudu katika kitabu cha luka mstari wa 8 anasema yesu akajibu akawambia imeandikwa msujudie bwana mungu wako umwabudu yeye pekee yake kuna watu wanatumia andiko kama ili kusema kwamba umeona yesu mwenyewe anasema kwamba inakupasa umsujudie bwana mungu wako lakini wanachokisahau ni kwamba yesu anasema imeandikwa tafsiri yake nini ananukuu ananukuu nini kile ambacho kimeandikwa katika torati na kutamka kwa, kutam, kwa kunukuu kwake haimaanishi kwamba ili andiko yeye na tunaambiwa kwamba yeye ndiye aliyemfunulia musa na kumwambia maneno haya na ukisoma katika vitabu vya kumbukumbu la torati unakutana na hii amdi ya kwamba watu wanatakiwa wamsujudie bwana mungu kwahiyo yesu alikuwa anataka sisi pamoja na wayahudi kipindi kile warejee maandiko ndipo waelewe nani wakumsujudia lakini katika kitabu cha ufunuo uh, malaika gabriel pia anamwambia yohana ya kwamba uh, even malaika hawastahili kusujudiwa kwa hiyo anayestahiri kusujudiwa ni mungu peke yake ndo maneno ya yesu na ndio maneno ya malaika katika kitabu cha ufunuo sasa swali linakuja kwa nini abraham anamsujudia mtu na je alikuwa ametenda dhambi tukasema ya kwamba kama atakuwa amemsujudia mwana wa mungu then hakutenda dhambi lakini tutazame abraham alikuwa ndo mtu wa kwanza kumsujudia mwana wa mungu je yesu alishawahi kusujudiwa je aliposujudiwa alisema nini je alikataa au alikubali namatodokapitia maandiko machache kuhusiana na ili katika kitabu cha matayo sura ya pili wa 11 maandiko yanasema wakaingia nyumbani au ni mamajusi wakamwona mtoto pamoja na mariamu mama yake wakaanguka kumsujudia nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane wapendwa mamajusi watu wazima walioelimika wanasafiri kwa muda uh, wa, wa siku nzima kumtafuta huyu mfalmu wa mungu wanakuja kukuta ni katoto kadogo kamezariwa ni kachanga mno wanakasujudia swali so, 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 kati ya abraham na mamajusi nani ambaye alikuwa na matatizo kati ya hawa maana abraham alimsujudia mtu mzima aliyemwona ila mama jusi wanakuja wanamsujudia mtoto na wanamtukuza kama mungu swali yesu kusujudiwa inatutafsiria kwamba yesu ni nani au tunaambiwa yesu ni nani yesu ni mungu ambaye anashuhudiwa na abraham kwamba ni mungu kwa kumsujudia lakini anashuhudiwa na mama kwa kumsujudia utasema ah, inawezekana kipindi hiko yesu alikuwa awezi kuongea alikuwa katoto Jusi wakafanya hivyo angekuwa yesu mwenyewe anajielewa basi angeweza kukataa hebu kabla tujafika katika mafungu mengine hivi Mariam, Mariam mama yake alikuwa aoni ya kwamba wale wazee kumsujudia mwanaye ni dhambi na kwa nini hakuwazuia na kuwaambia kwamba msimsujudie mwanangu kwa nini hakuwazuia haya mariamu aliogopa yusufu yusufu anapoona hawa watu wazima na hawakuwa mamajusi watatu by the way walikuwa wengi bibilia tu ni, hizi filamu zinatuonyesha kwamba walikuwa watatu wanamsujudi kwa nini yusufu akukataza na kusema kwamba jamani msimsujudie huyu mtoto bado mdogo kwa nini yusufu na mariamu wakufanya hivo ni wazi walijua ya kwamba huyu mtoto aliyekuja duniani sio mtoto tu ni mungu wa amani ndivyo ambavyo maandiko yananionyesha na, na kuni, nukufuni, kunifunulia katika kitabu kile cha, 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 matayo sura ishirini yesu akiwa amekuwa mtu mzima matayo sura mstari wa ishirini nasema ndipo mama yao wa zebedayo akamwendea pamoja na wanaye akamsujudia na kumwomba neno swali yesu aliposujudiwa alikataa na kuwaambia kwambamsinisujudie alisema chochote no walimsujudia akawainua akawauliza haja zao walipotaja haja zao aliwatimizia ndicho ambacho yesu anatufunulia pasta mmoja aliwe kuniambia Silence is a great noise kunyamaza kwa kristo amaanisha alikuwa hasemi kitu kunyamaza kwa kisu alipokuwa anasujudiwa tafsiri yake alikuwa anakubali worship alikuwa anakubali kuabudiwa unasema umetoa maandiko mawili kitabu cha matao mstari wa 9 anasema natazama yesu akakutana nao akisema salamu wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia yesu anasujudiwa na yesu anatuambia anayestahili kusujudiwa na kuabudiwa ni mungu Kwayo, kwa hiyo kwa kusujudiwa na kuto kukataa yesu alikuwa anatangaza kwamba yeye ni mungu ambaye anastahili ibada ndivyo ambavyo maandiko matakatifu yananiambia turudi katika kitabu cha mwanzo sura 18 8 hadi tano maandiko yanasema nayaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu mkapumzike a, a, chini ya mti huu nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo baadaye mwendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu wakasema haya fanya kama ulivyosema so abraham kumsujudia huyu mtu ambaye kimsingi kulingana na maandiko ni kristo yesu hakutenda dhambi na kama tunataka abraham atende dhambi basi huyu mtu asiwe kristo kwaiyo tukimtoa kristo katika question mark hapa bila shaka abraham alikosea na abraham walimsujulia mtu bibilia anatuambia bwana alikuwa ni kristo na rafiki zake wawili wale wageni wawili walikuwa ni malaika kwa walikuwa ni kristo akiongozana na malaika zake wakapata chakula cha mchana kwa mzee abraham kitabu cha abrahamkat itabu anasema wakamwambia yuu wapi mkeo sara akasema yupo hemani akamwambia hakika nitakurudia wakati huu mwakani huu na tazama sara mkeo atapata mwana wa kiume anayezungumza ni mmoja hakika nitarejea sio tutarejea hakika nitarejea na mwanamke mwana wako yaani mkeo sara atapata ujauzito sikia bibili nachokisema mwanzo wa nasema sara akasikia maneno a uh, mlangoni pahema alipokuwa nyuma yake kwa hiyo sara akacheka moyoni mwake akisema ni wapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee sara anayafanya hayo nyuma abraham na watu wengine hawajui lakini yule ambaye alikuwa akizungumza maneno yale alimsikia sara sara alipokuwa akicheka hakucheka kwa nguvu alicheka moyoni lakini sikia ambacho kinakuja kufuata chini yake mwanzo 18, 18, 18, 18 nasema bwana akamwambia ibrahim mbona sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee kuna neno gani lililo gumu la kumshinda bwana kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani na sara atapata mtoto wa kiume wapendwa katika bwana ni nani ambaye ana uwezo wa kusoma yanayoendelea katika nafsi ya mtu bila shaka ni mungu kwao ni wazi huyu bwana ambaye amemtokea abraham akiwa na wale malaika wawili hakuwa mwingine bali ni mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kusoma nafsi ya sara aliyekuwa yani alikuwa mbali na wao lakini sikia na hapa ndipo tunakutana, wanadamu, apa tunakutana na necha ya wanadamu hapa tunakutana na binadamu wa kwanza ambaye anamdanganya mungu wake usoni namzungumzia mama sara sikia katika mwanzo sura 1815 sara anasema akakana sara akisema sikucheka maana aliogopa naye yani bwana mungu akasema sivyo umecheka kwao sara anamdanganya mungu wake usoni ya kwamba bwana mimi ulivyosema kwamba nimecheka mi sikucheka lakini bwana mungu anamwambia sara ulicheka hiyo ni necha wanadamu ilivyo katika kitabu cha mwazo nasema kisha watu hawa wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao sodoma ibrahim akaenda pamoja nao awasindikize bwana akanena je nimfiche abraham jambo nilifanyalo akiwa ibrahim atakuwa taifa kuu hodari na, na, na katika yeye mataifa yyote ya dunia watabarikiwa hiyo wakiwa wanatembea Uh, wanazungumza mazungumzo ku, ya hapa na pale ndipo ambako huyu bwana anazungumza na maraika zake na kuwapa ishara kwamba hivi huyu mtu ambaye nimemchagua abraham ambaye ametoka kutuhudumia sasa ni mfiche ninachokwenda kukifanya kwa lugha nyingine huyu bwana aliyemtokea ibrahim alikuwa na mission ambayo alikuwa anakwenda kuifanya ambayo abraham hakuijua na hivyo anawauliza hao malaika je nimfiche abraham au nimwambie lakini maandiko matakatifu ananaambia bwana mungu wafunulia watumishi wake siri yake na kadri ambavyo tunazidi kusoma utaona mungu huyu bwana aliamua kumfunulia abraham anachokwenda kukifanya katika kitabu cha az nasema bwana akasema kwa kuwa kilio cha sodoma na gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilicho na kama sio nitajua basi wale watu wakatoka wakaelekea sodoma lakini abraham alikuwa akali akisimama mbele za bwana wapendwa katika bwana mara nyingi wtu tunamtafsiri mungu wagana la kale tofauti huyu mungu anasema kuna kilio kimemjia lakini pamoja na kwamba kilimjia aliamua kushuka akione mwenyewe ya kwamba hiki ninachokisikia hiki huu ujumbe naopewa na malaika wangu kwamba sodoma na gomora unazidisha kikombe cha ghadhabu ni kweli anashuka na, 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 na kudhihirisha mwenyewe ya kwamba hiki kitu kinafanyika lakini huyu mungu kabla hajaenda kuuangamiza mji wa sodoma na gomora anatuma malaika anatuma wajumbe ambao wanakwenda kuokoa tafsiri yake huyu mungu ni mungu wa kuokoa sio wa kuangamiza lakini watu huwa ndio ambao tunachagua kuangamizwa katika kitabu cha mwazo 1822 anasema aa, aa, anasema katika sor katika kitabu kinaitwa kinahitwapat prohe uklaswa 139 anasema wawili kati ya wale wageni hawa kutoka mbinguni waliwaacha abraham akiwa na mwingine ambaye hakika sasa ibrahim alimtambua na kumjua kuwa ni mwana wa mungu kwao abraham finally alitambua ya kwamba anayeongea naye ni mwana wa mungu mungu katika mwili ambaye alikuwa akitamani kumuona katika maumbile yale ya kibinadamu ambayo kwayo yatakuja kupelekea yeye kutolewa kafara wazi wazi katika kitabu cha luka sura ya 5 mstari wa 24 nasema lakini mpate kujua ya kwamba mwana waadamu ana amri duniani ya kusamee jambo kwa hiyo huyu mwana wa mungu aliposhuka kuangamiza mji wa sodoma na gomora alikuwa anatudhihirishia ya kwamba kabla ajafanya maangamizo anatamani kuwasamee watu wake alitamani alikuwa na shauku ya kuwasamee watu wa sodoma na gomora kama tu watakubali kubadilika lakini pia watu ambao kuna watu ambao wanaamini kwamba mungu kwa kuangamiza sodoma na gomora hakutenda haki wapendwa ni wape story ni kwamba laiti kama mungu asingali angamiza sodoma na gomora kipindi kile dunia nzima ingeweza kugarakishwa kwa moto Why? kwa sababu sodoma na gomora ilikuwa ndio moja ya miji yenye ushawishi mkubwa duniani na watu kutoka pande zote za dunia walikuwa wakifanya biashara na kupita eneo lile na wana adapti kile ambacho sodoma na gomora walikuwa wakikifanya kwa hiyo yale ambayo yalikuwa akifanyika sodoma na gomora yalikuwa yanaanza kusambaa taratibu lakini kwa uhakika kwa mataifa mengine kwa hiyo mungu alikuwa anajua kabisa kama nitakiacha hiki kizazi dunia nzima itagarikishwa dunia nzima itastahili kuangamizwa kwa hiyo mungu kuangamiza sodoma na gomora ilikuwa sio tukio la kuwachukia watu wa sodoma na gomora ilikuwa ni act of love act ya upendo na kabla ajaangamiza alituma wajumbe wawaokoe lakini wote tunajua ya kwamba baada ya kuwatuma w wajumbe nini ambacho watu wa sodoma na gomora walitaka kuwafanya sikia katika kitabu cha mwanzo sura 18 mstari wa 23 inasema abraham akakaribia akasema je utaaribu mwenye haki pamoja na mwovu abraham anauliza na hapa tunakutana na kisa cha uh, hukumu ya upelelezi lakini pia tunakutana na kisa cha upatanisho kati ya mungu na, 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 na wanadamu abraham anakuwa mpatanishi kati ya watu wa sodoma na gomora na kristo yesu abraham anakuwa ni kuhani mbele za mungu na abraham anamsii na kumsii kristo kwa kumuuliza maswali ni kwa namna gani anaweza akawaokoa akaanza na wale watu amsini wa wakaja arobaini wakaja thelathini na kadi alivyokuwa anazidi kushuka yesu anaonyesha wazi kwamba nikikuta watu thelathini nikikuta watu ishirini nikikuta watu kumi sitoangamiza nini ambacho yesu alikuwa anajaribu kumdhihirishia abraham alikuwa anamwambia abraham huko katika sodoma na gomora hata watu kumi awafiki katika kitabu cha wanz8 mbili nasema akasema bwana asiwe na asira nami nitanena mara hii tu huenda wakaonekana huko watu kumi akasema sitaharibu mji huo kwa ao watu kumi wapendwa katika bwana kama unahisi ya kwamba moto kushika sodoma na gomola, was not fair twene katika kipindi kile cha agarika watu wangapi dunia nzima waliokolewa hawafiki kumi dunia nzima walibaki nane nuhu na mke wake watoto wake watatu na wake zao dunia nzima watu nane yani hawakufika kumi The same applied katika mji wa sodoma na gomora hata watu kumi hawakufika na hata hao ambao walitaka kuokolewa mmoja alikuja akaasa akageuka kuwa a, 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 nguzo ya chumvi tunafahamu hiko kisa a mungu wa gano na kale ni tofauti na ambavyo wanampasivu watu wengi yeye ni mungu ambaye anatamani na, anakuwa na shauku ya kuokoa kabla ya kuangamiza na anawatuma wajumbe zake kabla ajafanya maamuzi ya kuangamiza lakini binadamu huwa uwasi umetujaa na tunakubali kuangamia kuliko kuokolewa katika kitabu kile cha mwanzo sura 1833 inasema basi bwana alipokwisha kuzungumza na abraham akaenda zake ibrahim naye akarudi mahali pake au nyumbani kwake ambapo tumeona ni eneo la shekemu katika gazeti la Science of time mei 3899 white anaandika maombi yake abraham ya kwamba alitamani kumwona masii kabla hajafa yalijibiwa ya alimwona kristo naye alimuona yule ambaye mtu akimwona ataishi ndivyo ambavo uh, white anatuambia na ndivyo ambavyo maandiko yanasema manuscript ya mwaka 186 anasema tunajifunza kuwa wageni watatu walikuja kumtembelea abraham hawa walikuwa ni malaika wa mungu na mmoja wao alikuwa ni mwana wa mungu ndivyo ambavyo maandiko yananiambia katika kitabu cha timotheo wa316 kwanza anasema bila shaka asili ya utaua ni kuu mungu alidhihirishwa katika mwili ndivyo ambapo biblia inatifunulia ya kwamba kumbe aliyemtokea mzee abraham katika chini ya mti pale katika miaroni mwa more alikuwa si mwingine bali ni kristo yesu mwanzo mwanzowasura 19 msta5 inasema jua lilikuwa limechomoza juu ya, ya, ya nchi lutu alipokuwa anaingia alipokuwa sohari ndipo bwana akanyeshia juu ya sodoma na gomora akiberiti cha moto natoka mbinguni kwa bwana akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile ndivyo ambavyo maandiko yananiambia katika ya kitabu cha mwanzo 28 27, nasema 27, 27, 27, 27. ibrahim akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za bwana naye akatazama upande wa sodoma na gomora na nchi yote, uh, yote ya hilo bonde akaona anatazama moshi, uh, moshi wa nchi ukipanda kama moshi wa tanuru swali linakuja tumejifunza ya kwamba aliyemtokea abraham akuwa mwingine bali ni kristo yesu na kumum, kwa mujibu wa hiki kisa ni wazi ya kwamba aliyewasha moto wa kiberiti na kuangamiza sodoma na magomora hakuwa mwingine bali ni kristo yesu hapa tunajifunza pia kitu kingine kama wakristo wapenwa katika bwana kristo tusimchukulie kama ambavyo alikuja katika kipindi kile cha bethlehem ya kwamba ni mtu maskini alikuja tu akapigwa akatemewa mate akapigwa makofi alikuwa sana mpole wapendwa kristo alikuwa akionyesha wazi ya kwamba ingawa kuna miji iliwahi kumtibua huko mwanzo akaiangamiza stil alichukua muda mrefu kabla ya kuiangamiza alichukua mda kuwapatia nafasi ya kujiokoa kama ambavyo alitaka kuangamiza ni nawi lakini alituma mjumbe wake na watu waliposikia mungu akuangamiza wa yesu akuangamiza ninawi lakini tazama je kuna kitu chochote ushahidi mwingine wowote unaodhihirisha ya kwamba yesu ndiye ambaye alileta maangamizo ya sodoma na gomora pengine na maangamizo mengine totukamuuliza yesu mwenyewe katika kitabu cha aitabua nasma na kama ilivyokuwa siku za nuu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa adamu hata siku ile nuu alipoingia katika safina garika ikashuka ikawaangamiza wote siku ile lutu alipotoka sodoma kulinyesha moto wa kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote so kwa nini yesu anataja visa yes anazungumzia matukio ambayo yatakuja kutokea katika siku za mwisho ambayo kwayo atakuja kuyakuta atakaporudi lakini tunachokimisi ni kwamba yesu pia anajaribu kutuonyesha kwamba yeye ndiye alikuwa ni jaji wa haya yote kwa lugha nyingine kama ambavyo aliwajaji watu kabla ya gharika kwa maji ndivyo atakavyojaa na ndivyo ambavyo alijaji katika kipindi kile cha mnawa wa babeli ndivyo ambavyo alijaji katika kipindi cha sodoma na gomora ndivyo ambavyo atakuja kujaji katika siku ya mwisho kwa lugha nyingine yesu kristo ndiye ambaye alihukumwa hapo mwanzo na ana uwezo wa kuhukumwa hata sasa lakini neema yake na rehema yake kwa vipindi hivi vyote imekuwa ikitafsiriwa vibaya akija kama mungu wa utukufu tunasema mungu mbabe akija kama mtoto akija kama binadamu tunamtukana tunamtemea mate sasa tunataka mungu afanye nini katika hivyo viwili aje kama moto au aje kama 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 maji kama, kama which is which do we, do, do we choose kitu gani ambacho tunakichagua kati ya hivi vitu viwili wapendwa katika bwana mungu ambaye tunamhubiri hapa ambaye ni kristo yesu ana uwezo wa kuangamiza lakini hataki wewe uangamie na anatuambia ahed ya nini ambacho kinakuja kutokea ili tuweze kumchagua yeye ili yeye apate nafasi ya kutuokoa yesu hamlazimishi mtu yesu anataka ujue ukweli alafu kisha ujue ukweli ufanye uamuzi unapofanya maamuzi ya kumchagua atafute namna ya kukusaidia lakini unapomkataa akuache uwe huru yesu haingilii dhamiri ya mtu yeyote kama ambavyo hakuingilia dhamiri ya mtu kabla ya garika kipindi cha sodoma kipindi cha babeli hata leo haingilii dhamiri ya mtu everybody has a right to choose katika kitabu cha timotheo wa kwanza saba inasema wazee watawalao vema na wahesabiwa kustahili heshima mararufu hasa wao wajitaabishayo kwa kuhutubu na kufundisha Ele Church fathers wanazungumzia nini kuhusiana na hiki kisa cha cha, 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 cha abraham irianus anasema hakuna mashaka katika hili kwa maana mwana mwa, mwa wa mungu yupo kila pahala katika maandiko upo wakati alizungumza na abraham wakiwa tayari kula chakula cha mchana so, kwamba aliyekuwa anakula chakula cha mchana kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaelewa alikuwa si mwingine bali ni mwana wa mungu, kusema series of Christology. anasema a, maandiko yamejawa na shuhuda kristo akijidhihirisha kila pahala alijifunua akazungumza na abraham uso kwa uso wakiwa wanakula na mara nyingine alimfunulia nuhu vipimo vya safina kwao irianus anatuambia kwamba ishu haienzi tu kwa abraham yesu alijivirisha even kwa nuhu na akamfunulia vipimo vya safina aendea kusema pahala pengine akashuka akamtafuta adamu tumejifunza katika somo iliyopita wakati mwingine akashuka uhukumu sodoma na gomora ndivyo ambavyo fathers walikuwa wakiamini ndivyo ambavyo wa, mitume na manabii walivyotuubilia of, of, of novatian huyu ni mzee mwingine anasema huyu alikuwa ni neno wa mungu aliyevaa mwili akakaa kati yetu huyu ndiye kristo hivyo hakuwa mungu baba ambaye alipokelewa na kuwa mgeni kwa ibrahim mbali ni kristo na hakuwa baba ambaye alipata kuonekana hapo mwanzo bali ni kristo hivyo basi alikuwa ni kristo mwenyewe ambaye alipata kuonekana na mzee abraham ndivyo ambavyo novatian anasema sikia katika kitabu hiki kingine anaendelea kusema kwa maana hii bwana aliupindua mji wa sodoma na gomora huyu ndiye bwana ambaye alionekana na kuzungumza na abraham na huyu ndiye mungu aliyepata kuwa mgeni wa ibrahim akaonana naye hata akamgusa anaendelea kusema ni hakika huyu hakuwa mungu baba maana yeye haonekani yeye awezai kuonekana na kushikwa ndiye ambaye alikuwa mgeni aliyepokelewa na kuhudumiwa huyu alikuwa ni mwana wa mungu ambaye ndiye aliyenyeshea sodoma na gomora kwa mvua ya moto awa ni LH church fathers ambao wanashuhudia kile ambacho maandiko matakatifu yanasema justin marti anasema hapa sio tu abrahamu wala isaka hata yakobo wala hakuna ambaye yeyote aliwahi kumuona mungu baba bali yule mmoja ambaye ni mungu pia ni mwana malaika wa uso wake mjumbe wa neno lake aliyekwisha kupangwa kuzaliwa kama mtu kupitia mwanamke bikira ambaye hapo mwanzo aliwahi kumtokea musa katika kijiti huyo ni justin marti justintandea kusema yeye aliyekuwa mungu na kuwatokea wazee wa kale aliitwa malaika pia bwana ili tupate kuelewa kuwa yeye hakuwa uh, yeye kuwa alikuwa ni mtu uh, ametumwa na mungu, na mungu baba akilimtokea abraham akiwa kama mwanadamu justin anaendelea kusema nilikisha tua ushahidi wa kutosha na kuonyesha kuwa yesu ndiye aliyemtokea na kuzungumza na musa abraham na bila shaka na wazee wengine wakale huyu ni justin marti pamoja na lanus pamoja na novatian wote wanakubaliana na kile ambacho musa anakiandika na kile ambacho it anatufunulia mwandishi mwingine ni mwana sheria pia na mzee wa mwanzo wa kanisa anakwenda kwa jina la teturian aliandika na kusema alijidhihirisha ali kwa watu tangia adam hata wazee na manabii mungu aliyejidhihirisha kwa watu hapo mwanzo hawezi kuwa mwingine zaidi ya mwana wa mungu aliyevaa mwili huyu ni teturian. Teturian kusema alikuwa ni mwana ambaye alikuwa akihukumu ulimwengu tangia hapo mwanzo aliangusha mnara wa babeli na kuchafua lugha zao aligarikisha nchi kwa maji na mara nyingine akanyeshea sodoma na gomora kwa mvua ya moto ndivyo zifaza wanaenda kusema lakini mnukuu ignas mmoja ya wazee pia wa mwanzo mwanafunzi pia wa, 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 wa yohana anasema kwa maana mtumishi mwaminifu wa mungu musa aliwahi kukiri kuwa yupo bwana mungu mmoja ambaye ndiye bwana akasema pia yupo mungu mmoja akimshuhudia bwana wetu yesu kristo kwamba ndiye aliyeenyeshea sodoma na gomora kwa mvua ya moto ndivyo ambavyo awa wazee wa mwanzo wananishuhudia katika kitabu cha kumbukumbu kumbu la torati sula 19 mstari wa 15 inasema jambo na kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu tenda tukawaulize tuone wao wanasema nini kuhusiana na hili john kevin anasema kabla musa ajaendelea na mada kuu anatuonyesha tabia ya ukarimu ya mtu huyu mtakatifu naye anawaita malaika hawa watu kwa sababu walikuwa wamevaa miili na kuonekana kama watu kwa ndivyo ambavyo walikuwa wakielewa kikisa hiki john kevin naendelea kusema nasi tunafahamu kuwa malaika siku zote wanapojidhihirisha mara nyingi hutokea wakiwa na kristo kama mkuu wao hivyo hapa tunaona musa akimtaja mmoja kwamba alikuwa ni mkuu wao so protestant reformers kama john kevin anadai na kutangaza wazi ya kwamba aliyetokea alikuwa ni kristo yesu akiambatana na malaika wawili john l anasema na watu hawa watatu walikuwa ni viumbe kutoka mbinguni walikuwa wamevaa miili ya kibinadamu ili wapate kuonekana na braham na kuzungumza naye wapo wanaofikiri kuwa hawa wawili walikuwa ni malaika waliopata kuumbwa na mwingine kuwa alikuwa ni mwana wa mungu na hii kauli anapoitoa kana kwamba john anajitenga na kile ambacho kinazungumzwa na watu wengine e, hebu tuendelee kumuuliza yeye aliamini nini katika haya john on anasema mionekano ya mungu imedhiirika sehemu nyingi alimtokea abraham akiwa ameficha utukufu na ukuu wake tunasoma katika maandiko kuwa mwana wa mungu aliwahi kutembelea ulimwengu hapo mwanzo alikaa katika hema za abraham wakati wa hari ambaye alijitoa mwenyewe kwa hudumia wageni wale protestant reformers, church fathers uh, spiritual prophets vyote vinadhihirisha kwamba aliyemtokea abraham alikuwa ni kristo yesu mwana wa mungu ndiye aliyehukumu sodoma na gomora marko sura 1314 t nasema asomae na afahamu tena tukamalizia vitabu hivi hivichache uh, tuone nini ambacho waandishi wa sasa wanazungumzia kuhusiana na hiki kisa katika kitabu kinaitwa of angels cha mwaka e ukurasa wa pili na kutana na maneno anasema malaika watatu walishuka kumtembelea abraham wakiwa kama binadamu naye aliwakirimu na kuwalisha chakula chini ya mti, uh, miti ya mamre na mmoja kati ya malaika hawa alimwelezea kuwa angelipata mtoto mwishoni mwa mwaka na ndivyo ambavyo tumesoma katika hikikisa mwandishi anaelea kusema mwanzo abraham aliwaona wageni hawa kama wanadamu wa kawaida akawakirimu kwa unyenyekevu ndipo tabia zao za ukuu zilifunuliwa mbele za abraham anakimbia kuwaandalia chakula nao wanakula wakiwa chini ya mti wakauliza alipo sara mkewe mwandishi adl kusema katika hiki kitabu of angels ndipo mmoja akasema angerudi ndani ya mwaka huo na sara atakuwa mtoto wa, atapata mtoto wa kiume sara aliposikia akacheka mgeni yule akauliza kwa nini sara amecheka je kuna jambo lolote gumu kwa yahwe aha kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha of angels anatuambia kati, kati ya wale watu watatu mmoja alikuwa ni yahwe sikia anavyoendelea angels ukurasa wa tatu watu wawili kati yao waliondoka kwenda sodoma wakati abraham alipobakia akisimama mbele ya yahwe akimshawishi yahwe asiuangamize mji ule swali linakuja yahwe ni nani maana huyu mwandishi anatuambia kwamba aliyekuwa akizungumza na abraham alikuwa ni yahwe yahwe ni nani danieli sura ya tisa mstari wa pili nasema A, katika mwaka wa kwanza wa kwake mimi danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu neno la bwana swali linakuja yahwe ni nani bazur mwaka elfu anasema yesu ndiye yahwe maandiko hayamtangazi haya, maandiko haya tu kama mungu wa gano jipya bali pia huitwa bwana katika gano la kale maandiko huonyesha wazi kuwa kristo na yahwe ni mmoja geiza 1999 na anasema yesu alitangaza wazi kwa wayahudi kuwa yeye ndiye yahwe na kwa sababu hiyo wayahudi waliomzunguka walimwelewa na wakataka kumpiga na mawe tulisoma hino so, kuu katika masomo yaliyopita so wapendwa katika bwana tafiti za wainjiristi wa, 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 wa na wa maandiko ya sasa Protestant Reformers, Church fathers Uh, mitume na manabii wanatushuhudia wazi ya kwamba yesu kristo ndiye ambaye alimtokea abraham of prohe inatushuhudia kwamba yesu kristo ndiye aliyemtokea abraham lakini pia tunashuhudiwa ya kwamba huyu yesu kristo tunafunuliwa ya kwamba ndiye mungu mwenyezi ambaye aliangamiza watu kwa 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 kwa, kwa, galika, kwa sababu ya uwasi wao lakini pia alitoa hukumu katika ile sodoma na smmjiwa sodoma na gomora kwa sababu ya uwasi wao na kabla ajaangamiza alituma ujumbe wa neema alituma ujumbe wa rehema ili watu waweze kubadilika wamfuate lakini tunajifunza katika hivi visa ya kwamba watu hawakutaka kubadilika katika siku za mwisho yesu anakuita wewe yesu ananiita mimi tuweze kumchagua yeye ili hukumu ya mwisho inapokuja aweze kutookoa mungu abariki na kuwalinda tunapokwenda kujifunza masomo anaofata ni katika jina la yesu nimeomba amina unaangalia habari njema tv